Wewe Buddha, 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 Buddha. Wewe Buddha nini mbaya na wewe? Nini mbaya na wewe? Unatupigia kelele mzee. Eh? Nini mbaya? Working from home imekuwa rahisi tangu tunyimwe hiyo era Buddha. So una work from home hapa hivi kwa generator? Unajua nikikaa tu hivi nasikia tu kunini. Kunini? Ndio kimat. Tumemisadi madem. Unajua pale kwa mat mbele ya kwa gazeti ya madem. So tumezoea kuchukizwa manini nini unacheki? Lakini unatupigia kelele huko hatulali ni kelele tu. Mzee ni Buddha sikupenda. Kupenda. Utahama huku, utahama. Hata sina rent. Sasa kama una rent utapiga kelele, yani ukipiga kelele nyumba itajilipa. Iza. Nyumba ilipagwa na kelele bro. Hiyo kelele huwezi redeem kwe nini ya kulipa nyumba. Iza. Cha ujinga. Hata mimba iko hapo. Eh? Pole. Energy Radio.